آمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزى الله محمداً خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، أما بعد. إنه إسلام خوانزا كبيسة كبلة هتجانزا لشوك سودية كوكيزمومزا كتك حضرة كفهي namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotukusanya sehemu hii hapa, atukusanye tena peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Tena namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani hizi kwa niaba yenu nyie wenzangu mnaonisikiliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima. Kama sio afya na uzima, hata hapa katika ijtimai hii tukufu tusingefika. Ndio maana mmoja katika wacha Mungu alipoambiwa muusie mwanao, akamwambia, mwanangu, wasia kama nitakupa ghali kuliko nyasia zote. اعلم انني ذقت الطيبات كلها فلم اجد احلى من العافيه. جوا كوانبا katika kuonja kwangu vitamu vitamu vyote na vizuri vizuri vyote, basi sijepata hapo kuonja kitu kilichokuwa kitamu kama siha na afya njema. Kwani kama sio afya njema, hata kile kitamu kuliko vyote utakiona kichungu. Ndio maana Busiri, mwanafani ya mashairi maarufu, katika kasida yake maarufu inaitwa Burda, anasema, qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'am al-ma'i min saqami. Huenda macho yakachukia mwangaza wa jua. Si kwamba jua halina faida, kwa sababu macho yanauma, yamepata ugonjwa wa ramadi. Sasa mpaka kutizama jua unaumia. Wayunkiru al-famu ta'am al-ma'i min saqamin, na uenda mdomo ukachukia tamu ya maji. Mkeo amekuandalia sharbati nzuri, wewe unamwambia uchungu, kumbe una malaria wewe. Na kilichokufanya vile, kwa sababu wewe huna afya njema, ni mgonjwa. Kwa hiyo kitamu kwako kimekuwa kichungu kwa sababu afya njema imekosekana. Sasa tunamuomba Mungu atuzidishie afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie siha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe faraja katika maisha ya dini na dunia na akhira. Tunamuomba Mungu atupe subra ya mitihani ya ulimwenguni na kesho akhira. Ikiwa tuko katika jitimaa. Samani kum. Kama inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikiwa tumefika katika jitimaa hii, moja katika malengo ya ijtimai kwamba umeondoka nyumbani na kwenda katika ijtimai, unakwenda kuomba Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Na mkusanyiko wote wa Kiislamu, nia hiyo inatakikana iwepo, kwamba nikiondoka hapa Mwenyezi Mungu awe amenisamehe madhambi yangu ambayo nimeyatanguliza huko, kwa sababu dhambi ndo sababu ya mtu kukataliwa kuingia peponi, kwa sababu pepo ni mahali safi. Na kama pepo ni mahali safi, haingii mtu mchafu, na mtenda dhambi ni mtu mchafu.
Kwa hiyo mpaka asafishwe ndio aingie mahala pasafi. Sadaqa Rasulullah wakati aliposema al-Islam an-nadhif. Uislamu ni usafi. Fatanadhafu. Kwa hiyo jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu al-jannata illa an-nadhif. Kwa sababu hakuna atakayekubaliwa kuingia peponi isipokuwa msafi. Kwa kongamano hili lengo moja kubwa miongoni mwa malengo yake tumenania kwamba Mwenyezi Mungu leo tunakuomba utusamehe dhambi zetu, tukiondoka hapa tuondoke hatuna madhambi, ili tukapate kuingia wapi? Peponi. Pengine tutakufa baada ya kuondoka hapa tu, pengine kesho isifike, kesho kutwa isifike, saa isimalizike, man yadri. Na kifo huja ghafula wala hakina muhula, mara huu wala haula ameiaga dunia, kama tulivyotangaziwa hapa. Kwa hiyo wakati wowote na sehemu yoyote, iwe mtu anajiandaa kwamba sasa hivi mimi nitakufa, sasa hivi atakapotaka Mwenyezi Mungu roho yake aliyonipa anaichukua, na hakuna jidali. Kwa hiyo ukiondoka mimi ulimwenguni, niondoke bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa tijaratin lan tabur. Dhambi zangu ziwe zimefutwa, mwendo wangu si kwenda bure, maana wengine tunahangaika bure. Na hakuna mtu atakachokiambulia isipokuwa kile alichokihangaikia. Msikilize Mwenyezi Mungu asemaje. Wa alaysa lil insani illa ma sa'a وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى. Hana mwanadamu atakachokipata kwa Mola wake isipokuwa kile alichokiendea mbio. Sasa mmoja miongoni mwa mambo ambayo tunaendea mbio, tunaufuata msamaha kama tulivyoamrishwa, wasari'u ila maghfiratin. Kimbilieni, tukimbilia nini? Tukaukimbilie msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni aibu kubwa ikiwa tutaondoka katika ijtimai hii hatukulifikiria jambo la kutufutiwa dhambi zetu. Wakati dhambi ndio kisirani, dhambi ndio nakama, dhambi ndizo zinazosababisha mambo yakawa tight, dhambi ndio kila kitu kibaya. Siku moja Hassan al-Basri amekaa nyumbani kwake, anakuja bwana mmoja anamshtakia. Anaambia, ya Hassan, inni ashku ilaika umuran, kuna mambo mimi nashtakia na wewe ni mcha Mungu, tupe fatwa. Laqad halakat az-zuru wa abati as-samaa'u an tumtira alaina wa halakat al-amwal wa abati an-nisaa'u an tanjib. Mashtaka haya anamwambia nipe njia, mvua imegoma kunyesha, mimea imeangamia, maji yamekauka, mito hakuna tena, hata wake zetu hawabebi mimba wakazaa watoto, tufanye nini? Kwa sababu watu walikuwa wanajua kwamba mwanachuoni ndio kimbilio lao, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kimbilio la umma. Lakini alipoondoka yeye bwana mtume, kaacha nani? Wanachuoni ndio kimbilio la umma. Sasa mtu hata akiwa na shida yake ndogo anaona kwa mwanachuoni kutapata. Mmoja siku moja alimwendea Imam Abu Hanifa, anamwambia, ya imam, laqad suriqa mali au wadatu mali fi makani la a'rifu. Imam Abi Hanifa, pesa zangu mimi nimezieka sehemu ambayo sijui ni sehemu gani, hebu nipe fatwa. Haya, kuna fatwa ya kuambia umezieka, basi umezieka mahala fulani. Fatwa gani atapata huyu bwana? Lakini anajua kwamba hapa ndo malja, hapa ndo kimbilio la watu wanyonge kama sisi. Pesa zangu sijui nimezieka wapi, naenda kwa Imam Abi Hanifa, pesa zangu sijui zimeka, hebu nipe fatwa, ziko wapi pesa zangu? Haya, madha asa an yaqul Abu Hanifa, aseme nini? Amwambie nini? Fatwa hapa inahitaji nini? Lakini kwa kuwa ndo alifiwa mtume, akamwambia usijali, salli rak'atayn, ingia msikitini muombe Mungu tena, omba tena na tena mpaka Mungu akujulishe mahala gani pesa zako zipo, kwa sababu yeye ndo mwenye kumkumbusha mtu anaposahau.
Duma tunamuomba Allahumma dhakirna minhu ma nusina, yale tulosahaulisho ya Rabbi tukumbushe. Sasa nenda kakesha msikitini hata mpaka alfajiri. Yule bwana kenda msikitini, anapopiga sala rakaa mbili za mwanzo tu, ndani ya sala akili karudi vizuri, akaona ala, kumbe pesa zangu nimeziweka pale chini ya mwembe. Akatoka mbio msikitini, akavunja sala, akamwambia kwa heri, nishajua wapi zipo mali zangu. Akamwambia njoo, idhhab wa salli rak'atayn lillahi shukra, kasali pia rak'a mbili za kumshukuru Mungu kwa kujulisha. Akamwambia basi nishajua pesa zipo wapi kwa heri. Sasa kitu ambacho kwamba watu walishangaa, wakaja wakamuuliza Imam Abi Hanifa, ulijuaje kwamba fatwa hii itamjulisha pesa zake ziko wapi? Abu Hanifa akamwambia, nilijua ibilisi ni mjanja, hatomwachia huyo akakesha usiku kucha akapata thawabu nyingi kama mlima Uhud. Lazima ibilisi atamkumbusha pesa zake ziko wapi, atoke mbio. Na ndio mmeona ametoka mbio anatafuta pesa, ibilisi ndio alomkumbusha. Fatwa hiyo ya Imam Abi Hanifa. Kwa sababu sisi tunajenga Uislamu, lakini ibilisi yupo anavunja. Ndio mmoja katika watu wa hikma anasema, mata yablughu albunyanu yawman tamama idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Wewe unajenga huu msikiti, wewe unajenga, kesho ukiondoka anakuja mwingine anavunja. Anasema utamaliza lini jengo lako? Nafikiria wewe ukishaondoka tu umemaliza kibaro, anasema leo nimechoka taabani. Ukiondoka tu anakuja mtu na mee wala anavunja naondoka. Tena yeye kibarua chake kitakuwa rahisi sana kuliko cha kwako wewe, kwa sababu kujenga hapa tunachukua miezi kama si miaka. Lakini akija na bulldozer, mtu ana bulldozer mara moja tu, anaambia nipe masaa mawili matatu tu ninaimaliza kazi hii, kazi ya miaka miwili. Sasa sisi tunafanya kazi usiku kucha, ibilisi anakuja na vunja. Kwa hiyo yule nilijua ibilisi atakuja, atamshawishi, atamwambia pesa zako ziko wapi. Mara nyingine ibilisi anakujulisha amali ya kheri, mwenyewe ukaona hii kumbe ilikuwa kuna ya kheri zaidi ya ile, anakuepusha nayo, usifanye ile, angalau ufanye hii. Ana ule msemo ambao kwamba anataka irtikabu dhararaini, katika ulama wa usul wanasema basi kama kuna kitu kina madhara mawili, basi fanya kilichokuwa na madhara madogo kidogo. Ibilisi anatumia msemo huo, kile ambacho kitamuumiza sana anakuepusha nacho na kudanganya, kile ambacho kidogo ni nyepesi kwa anamwambia fanya hicho. Tufanye nini kama wake zetu hawazai, mimea imekauka, maji hayanyeshi mvua, pesa hatuna, tufanye nini? Imam Abi Hanifa Hasan al-Basri akamwambia ittaqillah wastaghfirillah. Kaja mwingine akashtaki matatizo, akamwambia istaghfirillah. Mwingine anakuja anambia istaghfirillah, mpaka walokaa pale wanamwambia huyu mtu leo hana ya kuzungumza nini? Mbona fatwa yake moja tu leo? Huyu anakuja hakuna maembe, istaghfirullah. Huyu maji hamna, istaghfirullah. Wanawake hawazai, istaghfirullah. Hawakamati mimba, istaghfir. Huna fatwa nyingine? Sema awa ma kul jaa ilaika sa'ilun yashku qulta la istaghfirullah. Huna maneno mengine leo ya kuzungumza? Usa mtu uzungumza mpaka maneno yakaisha? Akaambia la, nilichokuwa nakisema na maana kabisa nakisema hicho, iqra'u qawla Allahi ta'ala faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursil samaa alaykum midrara wa yumdilikum bi amwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا فقلت استغفروا ربكم. نبي نوح أنا وأنبياء ما تجي صحيح يوتم لكم أنا استغفروا ربكم. دواؤها الاستغفار، علاجها الاستغفار. ناوى يا ما تجي صحيح لكم أنا ni kusema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kumbe kuomba msamaha, istighfar, inawezekana ikawa dawa ya matatizo mengi ambayo tunaishi. Kithibitisho cha hayo, faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema muombeni Mola wenu msamaha, innahu kana ghaffara, hakika mwingi kupokea toba. Yursilis samaa alaykum midrara, baada ya kutoa toba nini kitafanyika? Mvua itanyesha. Wa yumdidikum bi amwal, mtapata mapesa mengi. Wa bani, watoto mtapata kizeno, tupenda mimba nyumbani.
ويجعل لكم جنات ما بستان تكويبو ويجعل لكم أنهارا نميتو بلبيل تكويبو ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا فسندوك زنقوني وإسلام ikiwa tumekuja hapa lengo la istighfari tumeliacha kwamba ni shay'un thanawi ni kitu cha pili au cha mwisho inapaswa tukifanya ni kitu cha kwanza katika aulawiyati kwa sababu hatutoingia peponi kama sisi ni wachafu mtume anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqal dharratin min alkhabath kadhalika ni nyingine min kibr haingii peponi mtu ndani ya moyo wake kuna alama ya uchafu kama mdudu chungu kafanya madhambi mpaka safishwe ule sio mahali pa watu wachafu kwa istighfari ndio inaondosha vitu kama hivi sasa sisi tuna madhambi tena mengine ni mazito sasa mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu viumbe hawa ambao wana madhambi mfano wa majabali mwenyewe Mwenyezi Mungu anatuambia kutupa hope ya ibn Adam law balagha dhunubuka anana as-samaa thumma jitani la tushrik bi shay'a wa rajawtani la ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali e mwanadamu hata ukija wewe umejaza hii mbingu kutoka hapa ardhini mpaka juu umejaza madhambi tele lakini umenitarajia kwamba mimi ndo Mungu wako na unishirikishi kwa kitu chochote basi nakwambia nitakusamehe madhambi yote wala sijali kwamba Mungu hajali kitu hana hasara kwa sababu mtu mwingine unamdai mwisho unamwambia mwanae naona unipi pesa na kusamehe umemsamehe nitafanya nini yeye mwenyewe kishafilisika huku unasema sema huku umemsamehe lakini unaumuta Mungu anasema hayo makontena yako ya madhambi nitakusamehe wala sijani wala sinunguniki huko kwa jamaa lakini kaniasi yule amna kwa Mungu nakusamehe kana kwamba hakukuwa na kitu chochote thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun ulama albalagha na tafsiru nasema afa bi maana maha mtu anapotembea katika jangwa mahala kulikokuwa na michanga kuacha athari sasa unapokuja upepo ukapuliza zile athari zikafutwa zote wewe utajua kama kapita mtu pale sasa ndio maana ya kilima afa sasa Mungu anasema ukija namna hiyo yaafu anka anafuta inakuwa hakuna hata kovu wala alama taftahu safhatan jadidatan ma Allah kweli yuko mkarimu kumliko Mwenyezi Mungu azza wa jalla Allah قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم أي وجوانكم لفني مذنب مني كمعاصي مungu جملة كمعاصي أو تفصيل معاصي taqnatu min rahmatillah usimimi dhambi zangu Mungu hata nisamee nyingi sana usikate tamaa na rehema ya Mungu inna Allah hakika Mwenyezi Mungu bitawkid hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jami'a anasamee madhambi yote innahu huwa al-ghafurur rahim yani mwingi wa kukubali toba mwingi kusamee waja wake unaanza ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala We suala la kwamba wewe umekuja hapa na isifari iwe katika mstari wa mbele ndani ya mazao. Alafu sasa sikiliza natija ya mtu mwenye kumaasi sana Mwenyezi Mungu anaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Idha rajaa al-abidu al-aasi ila Allah sataha nurun baina as-samaa'i wal-ard ونادى المنادي أيتها الخلائق هنئوا فلانا فقد اصطلح مع الله إذا رجع العبد العاصي إلى الله أنا فرودي من يمويمة ألقوا أمي معصي مونه سارة موهم شافوا أين يوتي مذابي ونويتاك ويوي ومالكوا هيفيو ويومتو لكن يكون إنجية تسمعها kwa Mungu wangu huku na hii ndio njia ya mushida anazungumzia idha raja al-abidu al-aasi ila Allah
kaifa takunu natija, sataha nurun baina samai wal ardh, huchomoka nuru kutoka mbinguni na ardhini ikamulika yule mji ambaye alikuwa akimwasi Mungu sana, nuru ya mimi. Kisha anambia wanada almunadi, akatangaza mtangazaji, na mtangazaji huyo ni mmoja katika malaika wa Mwenyezi Mungu, Jibril alayhi salatu wassalam. Akatangaza akasema nini? Ayyatuhal khalaiq, enyi viumbe, viumbe wa mbinguni na ardhini, wakazi wa huku na kule, viumbe nyote ambao mumeumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hanniu fulanan, mpeni hongera mtu fulani alorudi kwa Mungu wake, faqad istalaha ma Allah, kuanzia leo ameshapatana na Mwenyezi Mungu, alikuwa amekosana kwa muda mrefu, mpeni hongera, mpeni mabruk, mpeni congratulation mwenzenu. Kumbe asu yanapewa congratulation anapoingia msikitini kwa mara ya kwanza. Huo simtizame kwa mshangao, huyu bwana huyu kaanza lini kusali, na huyu pia anasali. Mwenye sema huyu akiingia peponi nitafanya mgomo mimi. Wewe maluhuni ukamfanyia nani mgomo mimi? Kwa kuona mwana mwenzako dhambi nyingi sana. Huyu anasema huyu alikuwa mtu wa chupa kweli kweli. Alikuwa mtu wa chupa. Eti na chupa mwenziwe chupi. La anasoma. Sasa leo anasali, anasali nini? Anasali nini? Eti leo naye kwa shehe, shehe akaanza wapi? Katoa wapi? Na vineno vineno kama vile anafuatwa fuatwa. Hei jamani, hakuna tauba? Hakuna kurudi mtu kwa Mungu wake? Usimhukumu mtu kwa sawabiki vitu vilivyopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, "Innamal a'mal bil khawatim." Hakika amali kinazingatiwa kile kitu cha mwisho utakachoondokea. Wangapi wangapi walikuwa wema wazuri, lakini baadaye wakaondokea katika kitu kibaya. Wewe unajijua kama utadumu katika sala hiyo? Utakuja utapindishwa hivi, upigwe chenga, upelekwe bodi na shetani, unaingia huko goli. Shetani amewini. Unajuaje? La tudhhiri shamatata li akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalik. Usionyeshe furaha mbele ya ndugu yako aliyepotea, asije Mungu akamrehemu yeye akakupa mtihani huo wewe. Na madhambi kisirani chake, dhambi anasema dhambi ni kisirani kwa yule ambaye hakutenda, sio kwa mtendaji, kwa yule ambaye hakutenda. Kwa maana gani? Akimzungumza huko kutani kutani na vichochoroni, isirani cha kwanza anamsengenya. Fulani bwana kadha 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 kadha, anamsengenya. Akimsupporti kwa makosa yake aliyofanya, anachangia na yeye katika maasi kwamba kamsaidia. Sasa ni kisirani juu ya yule ambaye hakutenda. Kwa hiyo inatakana awe katika mawkifu ya kuogopa, kumnasihi kila mara, amwambie rudi kwa Mungu na mlango wa toba uko wazi. Bwana Mtume sala salam alipozungumzia mlango wa toba anasema, la yughlaqa hadha albab illa idha wasalat ar-ruhu al-hulqum. Roho ikifika katika nafasi ya mwisho hapa ndipo mlango wa toba unapofungwa. Lakini sasa hivi mwenzako ana nafasi ya kurudi kwa Mungu. Sote tuna nafasi ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukirudi, sataha nurun baina as-samai wal ardi wa nada al-munadi ayatu wal khalaiq hanu fulanan faqad istalaha ma Allah. Ee shabab mnaonisikia, hata kama ulikuwa nani, rudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakupokea. Dhambi zote unazozifanya, zote unazozikumbuka na nyingine umezisahau, nyingine unaona haya pia, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu sisi tunafanya dhambi, hata ibilisi hajawahi kuzifanya. Siku nyingine Hasan al-Basri alimuota ibilisi. Ibilisi ndani ya ndoto akaona, ni nafasi yangu nzuri ya kuuliza maswali kwa ibilisi. Akamuuliza, ya ibilisi, hebu niambie, kaifa halu kama ibadillah, hali yako ya kupoteza poteza watu iko vipi? Unaendeleaje na kazi yako kupotoa watu?
Ibilisi akamwambia sikiliza, laqad kuntu uallimu an-nasa turuq ad-dalal. Zamani miaka hiyo ya bwana mtume na wengine, kazi yangu mimi ilikuwa ni kuwafundisha watu njia za kupotoa. Kazi yangu mimi ni kuwapoteza watu, shika njia hii, shika njia hii. Wazayyana lahumu ash-shaytanu a'malahum, na nawapambia kazi zao. Hiyo ilikuwa kazi yangu. Amma al-an, lakini leo si kazi yangu. Asbahtu ataallamu minan nasi turuq ad-dalal. Leo mimi najifunza kutoka kwa watu njia za kupoteza ndugu zao. Leo kila kukicha wanadamu wananitolea mpya, wananiambia ibilisi hii unaiona, chukua, nenda Barsheba, nenda Mwandoni, nenda kwa Haji Tungo, nenda Mlandege, nenda mtaa wa Chura, nenda wapi, ile mitaa ile nawatajia na ukawa Waislamu ambao tuko hapa, nenda Fuoni. Hii mpya hii latest, wanasema hizi nyingine outdated, ziache huko. Kazi hii anaifanya mtu mwenyewe. Leo ibilisi kakaa rijlan ala rijli murtah, hana kazi ya kubaba, kazi yake anafanyiwa na watu viumbe, anatia bughudha baina watu mpaka anagombana maisha. Tena anajigamba mbele, yule bwana niligombana naye miaka 10 iliyopita na hata leo akinipa salamu simpi. Anajiona kwamba miaka 10 hajasema na mwenzake. Mwingine mwanamke anasema mie bwana hakuna mwanamume ananichezea. Anasema mie bwana mimi siachwi na waume. Mie naacha mimi wanaume. Na naombia anamtia na mwisho anamwambia bwana wewe njoo nyumbani uchukue talaka ishaiandika. Mwanamume gani njoo tie saini tu bwana. Basi hizi zote ni kazi za shaitani na ibilisi. Kijana, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa unaona kwamba bado tuna njia moja tumefundishwa ndani ya Uislamu, tuitumie wakati tunambembeleza Mwenyezi Mungu kutusamehe makosa yetu na madhambi yetu. Njia gani? Istahmilu uslub at-tifl indama tahtaju min ummi. Yajibu alayka ayyuha ash-shabu al-muslim an tastamila usluban tifliyan indama yatlubu hajatan min ummi. Kuna uslub moja, kuna njia moja ya watoto wachanga au watoto wadogo wanapotaka kitu kutoka kwa mamake. Mtoto anapotaka kitu kwa mamake akamwomba, mama akamkatalia, yule mtoto ana njia zake za kupata kile kitu anachokitaka. Huanza kumbembeleza mamake, akamrai, mwisho akaanza kutoa machozi. Mama unipi, ndo unaninyima? Ewe ye mama, mpaka mwisho analia mama pale pale. Basi chukua, anampa, anasema nanyie kwa Mungu, tumieni njia hiyo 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 hiyo, mwambie Mungu nisamehe. Mungu wewe nisamehe. Alafu baadaye toa chozi kubwa, sio nalia tu kwa sababu ya Khadija na Laila amekwambia me I hate you, ndio sheki jana unalia, anajitundika. You can't live without you, I miss you. Mwambie Mungu, I can't live without you. Siwezi kuishi bila ya wewe ya Rabb. Nani anaweza kuishi bila ya Mungu? Nani anaweza kuishi katika ulimwengu ambao sio huu wa Mungu? Nani anaweza kwenda katika sayari ambayo Mungu hakuiumba akaishi kasema hamna? Ndio mtu mzima mmoja alikuwa anasema, ingekuwa hii dunia ni gari, ningeshuka nikapanda nyingine. Lakini ndio hiyo hiyo. Kwa sababu ya maudhi yalikuwa ndani yake, sema ningeshuka ngangoje daladala nyingine. Lakini dunia ndio hiyo hiyo. Ndio umefanya, ndio umeumo, ndio hiyo, ndio kila kitu umeumo. Uwe mlimu. Istamilu tariqa tifli indama yatlubu haja min ummi. Hii ndio njia ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Na wengi tunafundishwa vipi tumbembeleze Mwenyezi Mungu tupate radhi zake. Anasema mmoja anambembeleza Mwenyezi Mungu, anamwambia Rabb, Ilahi, laqad madattu yadi bizulli muftaqiran ilayk, ya man muddat alayhi ilayhi yadu, fala taruddannaha ya rabbi khaibatan, fa bahru judika yarwi kulla man yalidu, qasadtu baba ar-raja wan nasu qad raqadu, wa bittu ashku ila mawlaya ma ajidu, وقلت يا املي في كل نائبه يا من عليه لكشف الضر اعتمد اشكو اليك امورا انت تعلمها
مالي على حملها صبر ولا جلد. انا سيما يا ربي كنا مامبو مجامبو سيو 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 مامبو مجامبو mengi tu ashku ilaika na kushtakia wewe hakuna kumshtakia mwingine ya khaira man muddat ilayhi yani wewe ndo mbora wa mtu ambaye anaweza kunyewe mbora wa yule ambaye anaweza kupewa mkono mkono wangu nimeuinua kwako fala taruddanha ya rabbi qa'ibatan ndo mkono wangu rudi patupu ya rabbi unambembeleza mke asicho asikupe Mwenyezi Mungu baki ubaki na makontena yako ya madhabu na kwenda nayo wapi eh wapi unakwenda nayo madhambi wakati hapa ndo mahali pa kufuta dhambi. Yule mzee kamkamata mwizi pale Maka na tufu Al-Kaaba, hata mbele ya Al-Kaaba watu wanaiba, anatia mkono katika kanzo, mzee kamkamata, anaongea yeye bwana yeye mwanangu wewe, watu wote wametoka min aqsal biladi ila wamekuja kufuta dhambi zao hapa, wewe unazichukua hapo na kwenda kuzifuta wapi? Sasa kama hapa ndo mahali pa kufuta dhambi, wewe unakuja kuchuma dhambi hapa, unakwenda kuzifuta wapi? Kasatu baba raja, huu ni mlango unaitwa mlango wa hope, mlango wa matumaini. Mlango wa matumaini upo, ndugu zangu wa Islamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu, hali zetu zipate kuwa nzuri, na siku ya kuondoka kwetu katika ulimwengu tuondoke kwa kima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kalimatun kilichopigiwa mfano, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa faruha fi samaa tuti ukulaha kulla hini biizni rabbiha. Kalimatun tayyiba ni kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ukiondoka katika ulimwengu kwa kilma hicho, minal faizin, hapa ndipo aliposema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye wa mwisho kuzungumza maneno yake ni la ilaha illa Allah anaingia peponi huyo. Lakini wangapi tunaondoka katika ulimwengu tulowashuhudia, hasa kwamba mtu anaondoka ulimwenguni maneno yake ya mwisho unamwona anatamka tena bisuhula, anatamka maneno haya matukufu, anasema la ilaha illa Allah. Masahaba ilikuwa ni kitu chepesi sana hicho kwao. Mmoja analala analia, anasema ya rab ana alladhi amartani fa asaitu, mimi ya Rabbi ni yule ambaye umeniamrisha vitu vingi nikaasi, walakin la ilaha illa Allah, lakini leo naondoka nasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu yangu Muislamu, mauti yako nyuma yetu, tangazo linaletwa kwa Sayyidina Musa. Sasa hivi Sayyidina Musa analetiwa tangazo hili na malaika Jibril, tangazo limebeba unwani Mwenyezi Mungu anamwambia mja wake, mtume wake Musa, ya Musa la tansa almauta fa inna almauta la yansaka, ewe Musa usisahau kufa, kwani kufa hakukusahau wewe. Kama wewe unasahau kufa, jua kwamba kifo hakikusahau wewe, kiko pamoja nawe mahala popote na kitakuchukua mahala popote utakapoingia. Aynama takunu yudrikum almautu walau kuntum fi burujin mushayyada قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. كيف ambacho mnakikimbia hakina haja ya kukimbiwa, hicho kinawafuata na wengine wanakifuata mwenyewe, mwenyewe unakifuata kipo maqadir, unakifuata mwenyewe pale ambapo umepangiwa ndipo utakapokufa. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. ونعيش ووي لكن يكي أرض يكي كتا نكيف كيكي وكتا بس ووي هنا نجي وتونا متو نكيف واتمين كيفو إلكو عجو وكاجي هابتنا ونكيف واتمين يوي دوما مشافي كسيما دع الأمور دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفا يغني بسماحة كل عيب فكم عيب يغنيه الرخاء إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سوى ومن نزلت بساحته المنايا
فلا أرض تقيه ولا سماء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. هايو ni mauti yanapofanya hivyo ndio kifo kinapomfuata mtu vikamchukua hana njia hana jinsi. Sasa sisi tumejiandaa nini waislamu na siku ya kufa? Tadhakkaru qufaka yawmal hashri uriyana, tadhakkaru qufaka yawmal hashri uriyana, tadhakkaru qufaka yawmal ardi uriyana. Kumbuka siku ya kusimamishwa mbele ya Mungu, uchi umesimamishwa mbele ya Mungu chungu kabisa. Tadhakkaru qufaka yawmal hashri uriyana, umesimamishwa. Je, unakumbuka siku hiyo? Je, unakumbuka siku ya naziati gharqan watakapokuja kuchukua roho yako? Mtume anasema istaiddu lilmaut qabla nuzuli, andaeni nafsi zenu kabisa kabla ya kifo hakijafika. Ndio Hakimul Asam alikuwa aliposikia hadithi hii akachimba kaburi lake nyumbani kwake, akawa kila usiku anafanya mazoezi, anaingia ndani ya kaburi kisha anajifunika, kisha anakaa kwa muda mchache, kisha anaisoma ile hatta idha jaa hajahumul maut qala rabbi rji'uni la'alli a'mal salihan fi ma tarakt. Anaisoma anaikariri aya hii mpaka joto linamuingia, kisha anaupiga ubao alojifunikia na ruka nje ya kaburi, anaswete na suffocate, anamwambia aiambia nafsi, wewe nafsi umekufa, umemwomba Mungu akurudishe, sasa umerudi kufanya kile ulichokuahidi Mwenyezi Mungu. Anajiandaa hadaa vile angalau nafsi anaiandaa psychologically, kwa sababu kuna wakati mtu unataka uandae kitu psychologically ili mtu akufahamu vizuri, akupe mifano ambayo utampa ili akuitikie na uwini na uweze kumpata umpeleke mahali unapotaka. Muandae psychologically, basi ndivyo ibilisi anavyotuandaa psychologically, mpaka kibaya akakiona kizuri na kizuri ndio kikiona kibaya. Ndio leo asbaha almaruf munkara walmunkaru ma'rufa, mema yamekuwa mabaya na mabaya yamekuwa mema. Ndio Firauni alikuwa akiwaambia mimi nakuogopeni huyu Musa, akhafu ayubaddila dinakum, mtu mbaya sana atabadilisha dini yenu, nyinyi mtakuwa watu wabaya. Wale wanamsikia kweli, kumbe mbaya Firauni sio Musa, lakini wale wamekubali, kwa sababu Firauni amewaandaa psychologically mpaka wamekubali kwamba Musa ni mtu mbaya. Usishangae mtu mzuri akaonekana yeye ndo mbaya. Ibilisi anaonekana mzuri kwa sababu kila kitu anakipamba kinakuwa kizuri, tunamkumbatia. Tumejiandaa vipi na kifo? Hii dunia ambayo tunaipa uso hii itatuacha siku moja. Mungu atatuuliza swala moja tu tukitoka kaburini, abdi raja'u wa tarakuka wa fit turabi dafanuk walau dallu ma'aka ma nafa'uka wa lam yabqa laka illa ana wa ana alhayy la amut. Abdi, wewe mja wangu, wewe ulikuwa na marafiki, ulikuwa na mashoga, ulikuwa na wapenzi, ulikuwa na wapambe, ulikuwa na hali, ulikuwa na hadhi, ulikuwaje, ulikuwaje, lakini wako wapi wote? Raja'u wa tarakuk, wamerudi wamekuacha, wa fiturabi dafanu, na watizame walipokuwa wamekuweka katika mchanga. Walau dhallu ma'aka ma nafa'u, hata wangebaki nawe wasingekufana kitu chochote. Wala yabqa laka illa ana, na hakuna alobaki mimi na wewe. Sasa ni mimi na wewe tu, mimi uko unakataa kunisujudia, ndo mimi nabaki wa ana alhayy, na mimi ni wewe kwa hai la mauti sifi abada. Umeleta nini hapa? Ulichokileta hakuna. Kalla idha lagati taqiya wa qila raq wa dhanna annahu alfiraq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى
ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Una nini kuchokileta? Fala sadaka wala salla. Tuliwaambia ni mapema. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fayaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qariba fa as-sadaqa wa akum min as-salihin. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. أكون تأخير ندو كفيك أكون كتلوشوا ما بيما تلقوا أمبيني تويني فنيني كزيزينو إبادة قبل كيف أبيك كربيا سيو كيف أبيك كربيا لو سيسا ونانزا لا أنزا ما بيما كزيلو يفاني ما بيما ونو يبجوتا من حيث لا تنفع الندامة. Na dunia hii itakuwa imekuwa inamia, naangalia kiasi gani cha dunia mtu anaondoka nacho ulimwenguni, kiasi gani. Wa hamaluni ila al-mihrab wa ansarafu nahwa al-imami thumma jaa li yuwaddi'ani sallu 'alayya salatan la ruku'a 'alaha wa la sujuda la'allaha ya angalia thamani ya kile ambacho mtu anaondoka nacho katika ulimwengu. Angalia kile mtu ambacho amekihangaikia robo karne ya maisha yake, nusu karne ya maisha yake, umri wake wote kaumalizia pale, akapata kuweka asset za aina mbalimbali ulimwengu wote akawa na usarifu. Wanzur ila man hawa ad-dunya liyajma'aha هل راح منها بغير القطن والكفن. انا اوندوكي انا بامبا نساندا ربو كمي يوتي امي چوما ويو امي كويندا مبيو تنا سيو مبيو زا كاوايدا كاانغايكا سيو كوانغايكا تو كاتو اجاشو كاتو ميا نجزو زوتي زا حلالي نزا حرامو لقد جمعت المال من حله وحرامي zote kafanya. Lakini tizama anachokiondokea maskini, haraha minha bighairi alqutn walkafan. Muangalieni mwenzenu muhangaikaji huyo, je, kaondoka na pamba na sanda? Kuna zaidi ya hivyo? Tizameni kile alichokichuma kaondokea na nini. Hizo pesa alizozichuma labda ndio kitu kikubwa kimenunuliwa, hiyo sanda na pamba. ليس الغريب غريب الشام واليمن إن غريب غريب اللحظ الكفر لا تنهرن غريبا حال غربته فالدهر ينهره بالذل والمحن سفري بعيد وزادي لن يبلغني وقوتي ضعفت والموت يطلبني ولي بقايا ذنوبي لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلن أنا العبد الذي يغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني ما أحلم الله مني حيث أمهلني وقد تماديت بالذنب ويسترني دعني أنوح على نفسي وأندبها وأقطع الدهر بالتفكير والحزن كأني وبين تلك الأهل ممطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني وقد أتوا بطبيب كي يعالجني فلم أرى اليوم طبيبا ينفعني وستخرج الروح مني في تغرغرها وصار ريقي مريرا حين غرغرني دعني أنوح على نفسي وأندبها وأقطع الدهر بالتفكير والحزن كأني وبين تلك الأهل ممطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني وستخرج الروح مني في تغرغرها
وصار ريقي مليلا حين غرغراني. Anasema safari sio kwenda Yemen wala Syria wala kwenda Unguja, safari ni kwenda mwanandani kaburini huko. Hiyo ndo safari hiyo. Ukisikia mtu anajiandaa na safari, safari ndo hiyo bwana. Safari gani hii ya kwenda hapa na hapa, unaweza kutumia ukala ukaya maisha ya fahari, sio safari hizi ni starehe tu. La ya ghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mataa qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sa al mihad. Hizi sio safari, hizi ni starehe tu hizi, lakini safari ya kweli ni safari ya kuelekea huko chini tunapokwenda huko. Wa ma adraka ma huko, huko ni mahali ambapo leo rasilimali zetu zote ambazo tunaringia, basi kuringia kwake ni mahala hapo, mahala padogo mno. Kama ulikuwa umewahi kupigana na mtu kwa sababu ya kiwanja, ukamroga mwenzako kwa sababu ya kiwanja, ukatoa nafsi ya mtu kwa sababu ya kiwanja, kiwanja chako kikubwa ni zile sentimita chache ambacho unawekwa pale pale, babako mamako au mtu yoyote fulani anakuona pale, ndo mahala pako ambapo hutosimama tena mpaka Israfili atakapopuliza baragumu siku ya kiyama. Hata nyumba yako uliyojenga kwa kadri na jitihadi hutoishi sana kama utakavyoishi pale. Na wakati huo huo umemkasirisha Mungu, umeondoka, dhambi zako zote unazo mwenyewe, hukuona hata kituo kimoja cha kufuta dhambi kama hiki ukakimbilia. Sasa roho inapotoka, Mungu anasema la tufattahu lahum abwaabus samaa, haifunguliwi milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, wala hawatoingia peponi watu hawa, hatta yalijal jamalu fi sinil khiyat, labda aingie ngamia kupitia tundu ya sindano. Mbingu inafungwa milango yake kwa sababu roho zao chafu. Kisha pepo haramu na alaihim, kama ngamia anaweza kupitia katika tundu la sindano, na wao wataingia peponi. Na Mungu asitujalie miongoni mwa watu hao. Leo ugeni sio wa kwenda Syria wala Yemen, huu ndo ugeni jamani, wa kuchukuliwa watu wanne mbele huku na nyuma huku wanakupeleka, huu ndo ugeni. Safari baidun wazadi lan yuballighani, na cha kusikitisha hii zawadi amali nilikuwa nazo hainifikishi, nitakoma njiani mimi, kila kitu kitakuwa maji, nimemaliza chakula, nimemaliza, nitakufa njaa. Ndio maana hauna amali zozote za kukupeleka kule unakokwenda ukapata heshima kubwa. Zadi lan yuballighani, dunia umeiacha pale. Nabni lil kharab, hii dunia ni sawa sawa na nguo mbili, dunia na akhira ni sawa sawa na nguo mbili. Nguo moja tunaipenda sana, tunaivaa, na mtu akiivaa sana nguo mwisho inachanika, alafu anatia kiraka. Sasa ile nguo ambayo ni dunia ndio tunaivaa sana sisi, kwa sababu tukitoka huko tunaambiwa umependeza leo, umekuwa smart boy, handsome boy, kwa nguo uliivaa bwana, basi wewe utaivaa tena siku ya pili na siku ya tatu, ukitamaka imechanika. Sasa ikisha chanika utatafuta nini? Kiraka cha kuweka pale. Sasa kiraka kingine huna, unakwenda kuchukua ile nguo nyingine kabatini ambayo ni akhira, unaichana kipande, unapeleka pale, unaweka kiraka, uendelee kupendeza katika dunia na ulimwengu. Siku ya pili kiraka mahala kwingine. Wewe bwana, vipi, mbona hiyo nguo ilikuwa ikikupendeza sasa hivi mbona inakutia aibu? Ala, unakimbia, unakata kiraka kingine, unabandika. Siku ya tatu unabandika, siku ya nne, mpaka ukitamaka ukienda unaona ile nguo umeshaimaliza. Ndio mshairi kusema nuraqi'u dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqi'u. Sasa ukitamaka sio ile uliokuwa unaikata viraka tu, na hata ile uliokuwa ukibandika viraka pia utaona haipo tena. Kwa hiyo utopata dini wewe wala dunia, utakwenda kwa Mungu sifuru liyadaini, huna kitu, mikono mitupu, unakwenda na nini? Dunia umeivaa mpaka imetakaoza, imeisha kabisa, ablaita thiyaba, umeozesha, umebalikia na akhira, umekata viraka, hamna tena. Sasa sisi watu wa leo kweli hatuoni aibu tukiambiwa kwamba kwenye dunia hampo, wala kwenye dini hampo pia? Tunakutafuteni kwenye dunia, Mungu wapi? Hampo. Hao Waislamu labda wako kule misikitini, pia hatupo, tuko wapi? Tuingie kule la ilaha illa Allah wala ilaha illa mudhabbidhabina baina dhali. Lazima tubadilike, lazima tugeuke,
hata uwe mtu aina gani, maadamu wewe unamkosea Mwenyezi Mungu na una madhambi, basi cheo chako kile kitakuwa mbele ya Mungu ni kuingia katika moto wa Jahannam. Alkalbu kalbun wa in qallatahu dhahabu, huwezi kumbadilisha. Kuyarudi kwa Mwenyezi Mungu na nafasi ipo mapema. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, kwa nini tunalaumiwa wakati sisi hatumpani mtu mpaka tumpe mjumbe? Tunamwambia haya huyo, hebu mueleze kadha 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 kadha. Ndio Mungu anasema kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Walikuja wajumbe, lazima anapelekwa mjumbe anatahadharisha, jamani kuna kadha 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 kadha. Ndio maana Sayyidina Yaqub alipotaka kufa anamwambia Mola wake, kabla sijafa niletee mjumbe, kabla miaka miwili anitonye, aniambie nitakufa karibuni ili nijiandae. Akamwambia afa, nitakufanyia hivyo. Yaqub anaona malakul maut anagonga mlango, anamuuliza umekuja kunizuru au umekuja kusalimia au umekuja kuchukua roho yangu? Anaambia nimekuja kuchukua roho, kazi yangu mimi moja tu, sitembelei watu ovyo ovyo, Mungu anakuita. Akamwambia subiri kwanza, Mwenyezi Mungu tuna maagano tulizungumza mimi na wewe. Nikakwambia kabla ya kuondoka ulimwenguni nipe wajumbe angalau niate kujua ishara mapema. Mbona surprise? Akawaambia nilikutumia wajumbe wala sio mmoja, nilikutumia watatu. Wako wapi? Sikuona. Akawaambia nakuonyesha mmoja mmoja. Anamwambia dhaafu baada kuwatika. Udhaifu wako uliokuwa nao baada ya nguvu ulizokuwa nazo. Wewe ulikuwa na nguvu sana, lakini angalia sasa hivi nguvu hizo ziko wapi? Hicho ilikuwa kitambulisho cha kwanza kwamba unapokwenda sasa karibu kuliko ulivyotoka. Kisha namwambia bayadu sha'rika ba'da sawadi, nywele zako kuwa nyeupe baada ya kwamba zilikuwa nyeusi. Ulikuwa unakwenda sasa katika utu uzima na baada muda mchache tu unaondoka. Na Mtume na hadithi anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ataishi miaka 60 na 70. Kama mtu yupo hapa na miaka 59 ajue imebaki miaka mingapi? Mmoja. Msije mkasema na apiza hadithi ya sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu hapa na miaka 60 ajue imekwisha. Ni sasa au ni sasa hivi? Lakini pia hapo kuna hikma, usijione kwamba ndio mwanzo wa miaka 15 ukasema ala, kumbe Mtume kasema hatupi mpaka miaka 60 na 70, ole wako. Angalia, fanya hikma moja, ukiishi katika ulimwengu ishi kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishi miaka ana gharib au sabili, ishi ulimwenguni kama mpita njia au kama wewe ni mgeni. Jamani, hapa kuna watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Bukoba, wanatoka Mombasa, Uganda, wako hapa. Je, hawa nia yao wamekuja kusettle hapa? Wao kila mara kesho sijui safari itakuwa saa ngapi na hivi na hivi. Mtu anaishi hapa ulimwenguni awe na moyo kama mgeni, kwamba wakati wote mimi nitapeleka mwana kwereko au mahala popote katika shamba za kuzikwa watu hapa Unguja. Awe mtu ana hilo kabisa. Nani nyumbani kwake ana kile? Mimi baada mtaje nitapeleka mwana kwereko. Nafanya hivyo kama mkeo aseme unawazimu. Siku hizi unaanza nini kidogo kidogo ni? Hapana, mwenzako nakukumbuka kifo. Bwana Mtume anasema tukumbuke kifo. Kumbukeni kifo, kwa sababu kifo ni kitu ambacho hakikuwasahau nyie kabisa kabisa. Mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea dua, anasema yule ambaye anatamani kuonana na Mwenyezi Mungu, basi Mungu naye anatamani kuonana naye. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allah liqa. Na yule ambaye anachukia kuonana na Mungu pia anachukia kuonana naye, hata mtizama kwa jicho la rehema. Haya tuliyozungumza hapa ni mawaidha na ni dhaka, ni ukumbusho. Innahu dhikra faman shaa dhaka, anayetaka achukue tena mapema kabisa, isije ikawa too late. Kuna hadithi moja ya Juha, ndapa hadithi moja mwisho tumalize. Siku moja alikuwa barikiti kuuza kununua ng'ombe. Yule Juha alionana na rafiki yake njiani.
akamuulizwa na rafiki yake, mbona leo unatabasamu, wajhu yabruku nuran, una furaha? Akamwambia leo nina pesa mfukoni. Unajua watu wengine pesa inamfanya mtu akabadilika ghafla. Mmoja anasema katika washairi, inna darahima fil mawatini kulliha taksur rijala mahabatan wa jamala fahiya lisanu liman arada fasahata wasilaha man arada jala. Pesa zinamfanya mtu anakuwa anabadilika. Maalahan zilimfanya hizi pesa mbwa kuwa marehemu, akaitwa marehemu. Yupo mzee mmoja alikuwa yeye ni kama rais wa daira au qadhi juz'i, kila siku anashtakiwa. Siku hiyo kulikuwa na tajiri ana mbwa wake, yule tajiri, yule mbwa alikuwa anampenda sana. Akikaa kwenye skani ya gari yake kwenye steering, basi mbwa yuko pembeni kwake. Yule mbwa kafa siku moja, alipokufa akagharamia maziko yake, hayakufanana na ya mtu tena. Akalisha na watu kusema, bwana kafa babu wangu, namsikitikia, njoni pilau. Watu wakasema anafanya israfu, kwa nini anafanya pilau ya mbwa? Kwa nini anafanya hivi na wakati sisi tunahitaji pesa tujenge misikiti na madrasa? Twende tukamshtaki kwa mzee wewe kiongozi wetu. Kaenda akamshtaki, e bwana fulani anafanya kadha, kapikisha pilau ya mbwa. Kaangua bakora, nipelekeni, twende nishe. Akamwambia huyu, we kwa nini unafanya visa kama hivi? Kutoka lini akafanywa hitima? Kutoka lini akalishiwa karamu? Akamwambia sikiliza mzee, hapana kusikiliza maneno kama hayo ya kusikilizwa katika bakora moja amemkosa. Yule mtajia mzee, sikiliza, huyu mbwa alipokuwa yuko katika sakaratul maut aliusia, akanipa milioni jini, paundi milioni moja, akanambia nikifa mimi nusu nifanyie mazishi yangu, lisha pilau, nusu mpelekee huyo mwenye kuhukumu kijiji. Sasa unakuja na rafu nataka kuzikosa, akasema eh? Akauliza kwa lugha ya Kimisri, el marhum bi wal ain, anasema marehemu kasema nini? Anamuita marehemu. Sasa kasikia yeye alikuwa amekuja kutia adabu na bakora, wewe unafanya najis, mbwa najis, mbwa najis, wewe unaifanyia karamu. Akaambia sikiliza, kaniusia nusu ni maziko yake, nusu ni kulee wewe. Sasa unakuja na rafu hivyo, unataka kuzikosa nini? Akaambia ele marhum bi wale, marehemu kasema nini? Marehemu kasema nusu donge moja la kwangu. Akaambia wale nyinyi mudi ni kunita hapa, kila mmoja kwake. Kawapigia bakora wale wengine. Kawali sasa, hivyo ndo pesa zinavyombadilisha mtu, mpaka mbwa anamuita nani? Marehemu. Na marehemu mtu anajivutia kwake. Kuna mmoja hii nukta, unajua wanachuoni wanakaa mara nyingine wanafanya maskhara. Anasema siku moja shekhe mmoja akauliza swali, ma hukmu alkalbi idha bala ala jidari albayt, anasema hukmu ya mbwa anapokojolea ukuta nini? Shekhe akasema yuhdamu hadha aljidar, vunjilie mbali ukuta huu. Muulizaji akamwambia, ya Sheikh, lam tafhami suala jayidan, hujafahamu vizuri suala. Alkalbu bala ala jidari baitik, mbwa amekojolea ukuta wa nyumba yako. Akasema qalilu min alma'i wa yurashu hadha aljidar, chukueni maji kidogo, futeni pale katika ukuta. Yavutia maslaha kutia kwake, manake alipoambiwa nyumba anavunja, au umefahamu nyumba yako? Pamuseni kidogo na maji alafu mwanje basi. Sema mbwa akaniusia, alipo mbwa sema marehemu kasema nini? Ilikuwa imebakia dakika moja tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, ilikuwa bado kidogo tu. Msije ukafanya hivyo kwa sababu ya pesa. Wakati leo sisi tuki noti tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mungu hana tena nafasi kwa pesa, hana tena nafasi. Juha amejaa pesa, ndio maana amebadilisha mpaka mwendo. Ana mambo ndio apesema kununua nini? Ng'ombe. Akaambia basi sema insha Allah. Juha akasema hiyo insha Allah ya nini wakati pesa ziko mfukoni? Bwana uzimuni, kama kule hakuna ng'ombe na pesa sina, hapo niseme inshallah ng'ombe wapo, pesa ninazo mfukoni, haya hata inshallah niseme nafahi kile kitu ambacho sak
hakika kwamba hakipo. Mimi nimeona kwa macho yangu, mwambie wapo. Pesa ninazo. Allah ya dini. Mwisho akamwambia basi anaenda bwana. Kenda marikiti pale ng'ombe akabidhiwa. Kumbe kuna pocket wanazunguka pale. Unajua ile nguo lake lilivokaa ile kiss, ule mfuko wa pesa ule mbaya kauvuta. Sasa ana negotiate bei ile inapatana, mwisho kaambia atoa pesa akipeleka mkono kweupe au kwekundu. Anaona vipi na kayamna tanu yasra? Anasema yeye anakuja, mbona lakini shingo upande. Anamwambia lima mashtara albaqar, mbona hujanunua? Akaambia sifanye nukudu inshallah. Pesa zangu zimeibiwa inshallah. Ile alikuwa amekataa kuisema, sasa kaisema mahali ambapo hapa na kuisema. Sasa ilikuwaje? Pesa zimeibiwa inshallah. Pesa zimeibiwa, Mungu akipenda. Sasa sisi sipoangalia sasa roho zikitolewa itakuwa ile sasa nakufa inshallah, mambo itakuwa yameharibika. Napenda ndugu zangu wa Uislamu, na mwomba Mwenyezi Mungu anisamehe na nyinyi Waislamu wote na wakike wa kiume. Mwenyezi Mungu ajalie hii yote iwe sadaqatun jariya. Mwenyezi Mungu ajalie tukiondoka hapa dhambi yetu yamesamehewa. Mwenyezi Mungu ajalie iwe kudwa na uswa, kwa sababu sisi tunafuatwa na vijana wetu, sisi tunafuatwa na wadogo, na mti unafuatwa na kivuli. Mata yastaqimu al-ud, mata yastaqimu al-dhillu idha kana al-ud a'waj. Kivuli kitakuwaje sawa wakati mtu umepinda? Tukipinda sisi tutakuja kufanikiwa. Tulingane sisi tuwe na istiqama. Tukiwa na mambo kama haya, wenzetu ni ulama, watu wa da'wa, Waislamu wenye kuamrisha kwa kukataza maovu, hawa ndio wenzetu. Tuwe nao pamoja karibu, watuonyeshe njia. Ulama ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja nao. Ulimwengu wa leo inshallah taala, kwa haya machache Mungu atatia baraka katika masikio yetu na nyoyo zetu na majumba yetu, tupate manufaa ya dini na dunia na akhira. Mungu akurefusha wa jazakumullahu khair. Assalamu alaykum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا إنك تدخل النار فقد أهزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.